Aya, kwanza wacha tusalimiane. Abantu bami ntombi ya mole againgambia na arolire mbi ya mole. Kwanza, Your Excellency the President, nataka nichukue nafasi hii ya kipekee nikukaribishe hapa Kisii. Karibu, na nitaongea mambo machache sana kwa sababu tumehubiriwa, na kuhubiriwa tumehubiriwa kwamba tujenge ule ukuta. Pastor Murwabe. Pastor Murwabe, Your Excellency, hoja nikwambie na nataka nirudie mara ya pili. Huyu ni kando na kina Osoro na kina Saire Janda. Kuna mtu ambaye alisimama na wewe. Ni huyu pastor. Nilienda maombi kanisani mwake, alafu mheshimiwa Machogo akaingia. Nikaona vitambaa ya UDA. Nikashindwa, ala, leo nimeama. Lakini ni roho ngumu. Nikasema wacha kwanza, nikahubiriwa hapo, nikaambiwa sisi ni watu wa William Ruto. Nataka nishukuru kwamba kanisa pia vile vile kiongozi wenu nashindwa leo umenikana. Wewe tulikuwa nilikuwa nadhania kwamba umegeuka, umekuwa mtu wangu. Lakini huyu ni mtu alikuwa wa William Samuel Ruto. Na wakaamua kwamba lazima wapige kura, wanipigie na wapigie vile vile Mheshimiwa Rais. Nataka niseme masuala ambayo ni muhimu. Mimi kama gavana wa Kisii na serikali ya Kisii lazima nifanye masuala ambayo yanaweza saidia watu wetu hapa Kisii. Tuko na serikali kuu ambayo Mheshimiwa Rais unasimamia, na hii serikali ya ugatusi ambayo nimeisimamia, lazima tufanye kazi pamoja. Na kwa kufanya kazi pamoja, najua vizuri sana kwamba wewe ulikuwa ni rais, uligombea katika kiti cha UDA. Na sisi tulikuwa wana ODM. Na kidemokrasia ulitushinda. Wakati ulitushinda, lazima utulete pamoja kama inchi. Lakini kwa Kikisii kuna msemo unasema, engareka nero ya agritika koroki. Who can translate? Ngaleka. What is Ngaleka, Osoro? Ebu translate the... the competition. Sindio? Ngaleka. Ni hero ya agretu buka koraki? Bukai. Kupishana. Na nikubali raisi, kwanza niongee kwa Kisii tafadhali kidogo, na nitasema nini nimesema baadaye. I, my brother Osoro, Mheshimiwa Jafeth, Mheshimiwa Zahir, engalike rage revoyi mbolinga ekiera inumwate vire mubwata shares cheserikali kitra nyore ngengalike ne tokonye ne konye abantu baitu bagusiye bonse byatunyibikira umuriro twaramana ugiense moyiga rakini akaruto ikirega iga mutu twavuli kiregento e president ye etwe. Ene re ngalika erato konya. Tali ngalika yesegi. Tali ngalika. Rightly, engenjo my younger brother Osoro akuana chikule kare chikale 2020 what? 27. Ngombe tubuate bono iga. Ngombe nene kiera, ngombe nene national government, ne county government. Ngombe nene roro ne ya William Ruto.
ebintu mbiroro turamuboli ebintu mbiroro vire devolved e governor ekuboliwa ndayetembere ntebega twatwalire obwana obongega igambo akire gusi obwana obo tutayetobukure asentu to colleagues pamoja mwaka machogu who is the church elder we go to church together ndayetengo sabe kera no mugaka mugaka ngwa na araiga mugaka maangi no lega ga mumbwete miaka mugaka onyonka no ena manduku no mbwete miaka mugaka nyamwea professor tubwatirane tubika abantu baitamu Your Excellency nilikuwa nasema vile tunakupenda hapa kisi Na kwa hiyo mapenzi, tunauliza kwamba maendeleo ambayo yapo, kwa sababu wewe ndio serikali. Na unajua rigijia anasemanga kwamba serikali ni ya shares. Sasa sisi tuliweka share kidogo kupitia kina Osoro, kina Zair, kina Chafet, tafadhali hizo shares, wachi translate kwa kitu. Hata kama ni South Mugrango, Bomachoge, barabara ya mheshimiwa Alfa Miruka. Ambayo inatoka umuringamu, wewe